Mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language na tayari tunakwenda kukamilisha kipengele cha listi katika HTML. Tumeshaangalia aina zote tatu za listi: ordered list, unordered list na definition list. Kila moja katika video yake ambayo ilikuwa inajitegemea. Tuliangalia kiundani namna gani ambavyo zinavyokuwa na vipi tunaweza kuandika katika HTML language kuweza kutengeneza na kutumia element mbalimbali ambazo zinajenga hizo listi. So leo katika video hii tutakwenda kufunga kipengele hichi, lakini katika kufunga kwetu tutakwenda kujifunza kuhusu nested list. Nested list, tunapoongelea issue hii ni kwa simple, just ni list ndani ya list. Maana yake unakuwa na list moja, ndani yake kuna list nyingine, pengine na ndani yake kuna list nyingine, kuna sub list. So wacha nifungue faili hapa ili tuweze kufahamishana vizuri, ambayo hii nitaita nested_list.html. Then kama kawaida exclamation mark kiinter hapo, acha tuite nested list, Ctrl S, naweza kusave. Nikija katika file explorer yangu, nikija katika folder yangu ya list na ikuta hapa nested list, nikidouble click inafunguka katika browser, lakini ikiwa katika body ipo empty, hamna lolote ambalo nimeliweka katika body, hakuna tag yoyote wala element yoyote ambayo nimeitumia. So kama nilivyotangulia kusema, nested list ni list ambayo ndani yake imebeba listi. Na tunakuwa na listi mama, then tunakuwa na listi ambayo sub list imo ndani ya hiyo listi mama. Kwa hiyo moja kwa moja utachagua mwenyewe unahitaji kutumia listi gani. Mfano mimi nitaandika hapa unordered list. Okay? Then ndani ya unordered list tunafahamu tunakuwa tuna listi zetu, list item zetu hizi. Ya kwanza mfano matunda. Okay? Pengine tuna listi nyingine hapa. List item zetu hizi. Tupo na mboga mboga. Then tupo na list ya tatu, kwa list item. Tupo na seme vinywaji au sio? Okay. Tupo na list item tatu hizi katika unordered list. Nikisave hapa, nikirefresh katika browser yangu, sasa hivi tupo na kitu kinaonekana kama hivi katika browser yangu. List ambayo ina item tatu, aina yenyewe ya list tuliyotumia ni unordered list. Sasa nahitaji mimi ndani ya matunda niweke listi yake nyingine, manake niunganishe list ndani ya list. So katika hii list item ya matunda nitafungua unordered list nyingine. Na wapi nitafungua? Manake nitaingia ndani ya hii list item ya matunda. Ukiangalia tumefungua list item, tukaandika matunda. Kabla ya kuifunga hapa, tunatengeneza unordered list nyingine ndani ya hii list item, ambayo unordered list hii itakusanya listi zake. Kwa hiyo itakusanya list item zake. Mfano matunda tutaweka apple, then tutaweka list item nyingine hapa, tuongeze chungwa, na list item ya tatu tutaweka embe. So ukiangalia tupo na list ya kwanza ambayo ni unordered list, then tupo na list item ya kwanza ambayo ni matunda, ambayo imefunga hapa ndani yake imekusanya unordered list. Maana yake hapa tayari tumetengeneza nested list, tumetengeneza sub list ambayo imo ndani ya hii list item ya matunda. Then tukaweka list item nyingine ambazo zinamalizia hapa baada ya hii list ambayo imebeba sub list ndani yake. So nikisave hapa sasa hivi katika dokumenti yangu, nikirefresh katika browser yangu, tayari unaona the way ambavyo ime display. Tumetengeneza kwanza list yetu ya kwanza, list mama, lakini ndani miongoni mwa item mojawapo ambayo ni hii ya matunda kuna unordered list nyingine. Na ukiangalia hii bullet point zipo na style tofauti, zimebadilika, muonekano ni tofauti, hii ya nje na hii listi ya ndani ambayo ni nested. Na hiyo inakuwa ni automatic browser ikishaona kuna unordered list ambazo zipo nested kama hivi, inakuwa bullet point iliyopewa list ya kwanza ni tofauti na ile nyingine ambayo inakuwemo pengine ndani ambayo ni sub list.
So unatakiwa uzingatie kitu hicho. Kwa hiyo bullet point zinakuwa zinabadilika. Lakini hizi style kama nilivyotangulia kusema kuwa tutakuja kujifunza katika CSS namna gani ya kuzibadilisha na kuweka zile ambazo tunahitaji sisi zi display hapa. Tuna uwezo wa kuweka style mbalimbali, tuna uwezo hadi wa kuweka picha katika hizi item zako hapa. So tutakuja kuona mambo yote hayo. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe na ugonge alama kengele ili usije ukaweza kupitwa na video ambazo nitakuwa nikiupload katika YouTube channel yangu. So nadhani umeweza kuona hapa nested list inapokuwa. Mfano katika vinywaji na kuja katika list item hii na kliki hapa ili kutengeneza ordered list. Humu ndani natengeneza ordered list. Kumbuka list yetu ya nje ni unordered list, lakini ndani ya item hii ya vinywaji natengeneza ordered list. Na item ya kwanza nitaiita, pengine nitaweka kinywaji gani? Soda. Okay. Alafu item ya pili nitaweka maji, na item ya tatu nitaweka juice. Okay, then nitasave. Hii ni sub list ambayo imo ndani ya list item hii ambayo ipo katika unordered list, lakini hii ni ordered list. Maana yake soda, maji, juice itakuwa ni aina ya ordered list ambayo itachukua nambari, itakuwa katika ordered. Kwa hiyo nikisave hapa, nikirefresh katika browser yangu, kama unavyoona tayari nipo na list yangu hii ya nje, alafu ndani kuna sub list mbili, ikiwa moja ipo katika item ya matunda, lakini nyingine ipo katika item ya vinywaji, ambayo hii nyingine ni ordered list, na ndio maana imechukua nambari 1 2 3 kulingana na zile item ambazo tumeziweka humu ndani. Pia una uwezo wa kuandika list nyingine ndani ya ordered list hii ambayo umeitengeneza hapa, ukaingia ndani ya item yako ya pengine soda, ukafungua ordered list nyingine na ndani yake ukaweka hizo list items zako. Mfano hapa ya kwanza mimi nitaita katika soda, nitaita, tuchukulie hii ni Sprite. Spelling sijui kama ni sahihi au vipi, utanikosoa. List item ya pili ni Coca-Cola, na list item ya tatu ni Pepsi, na list item ya 4 ni Mirinda. Okay, then nita save, control S, takuja nita refresh. Kama unavyoona tayari tumeweza kutengeneza sub list ndani ya list. Tumetengeneza list, tukatengeneza nested list, na ndani ya nested list hiyo ikawa imekusanya sub list nyingine. Lakini ukiangalia sasa hivi hapa, hii tumetumia ordered list. Kwa hiyo namba moja imeanza, lakini ikaingia ndani ina list item zake, ikaanza 1 2 3 4 5. Haijatuletea kama hii ikaweka namba za Kirumi kama ilivyo huku tofauti ya hizi bullet point zetu, haikuwa hivyo katika ordered list. Nimekwambia una uwezo wa kuchange wewe mwenyewe, tutakuja kufahamishana kitu hicho muda mwingine. Lakini pia wacha nibadilishe hii isiwe ni ordered list hii ya ndani, kwa just nakuja hapa tu naondoa hii ordered list na ika UL ikimaanisha ni unordered list, then na huku hakikisha imeweza kubadilika na save, control S. Nikirefresh hapa sasa hivi tayari nimepata unordered list ndani ya hii ordered list yetu katika hii sub list ambayo imo ndani ya item ya vinywaji. Na ukiangalia bullet zipo tofauti. Hii bullet ya nje kabisa ambayo ni parent list ambayo ni unordered ipo tofauti, ni round, lakini hii hapa ni circle ambayo haijafill ndani, ipo empty, lakini hii ipo katika square. Ukiangalia hizi vizuri, hizi bullet hapa zinatofautiana. So nadhani umeweza kujifunza kuhusu nested list katika video hii na umepata idea jinsi gani inavyokuwa. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe channel yangu, share na wengine nao waje kupata kujifunza pamoja na sisi, like video hii kama umependa kile ambacho tumejifunza leo, na kama una maoni yoyote, una maswali yoyote, una chochote ambacho unahitaji kunishauri, kuniambia, unaweza kuweka katika comment section na nikaweza kuzisoma comment zenu, tukaweza kujadiliana mambo mbalimbali. So usikose video ambayo itafuata. Kuna kipengele kingine ambacho tutakuja kuingia baada ya kumaliza tu hii issue ya list. Kuna vitu vingi ambavyo bado hatujavigusia. Tuna safari ndefu sana ya kuweza kujifunza hii HTML, lakini nitajitahidi tuweze kuimaliza haraka na tuingie katika CSS na kuweza kuangalia language nyingine ambazo tunaweza kuzikusanya pamoja, zikishirikiana pamoja tukaweza kupata web application ama website ambayo itakuwa ipo perfect na ina functionalities za kutosha, ipo dynamic na mambo mengi imekusanya baada ya kuziunganisha hizi language ambazo tutakuwa tukijifunza moja baada ya nyingine.
Asante sana, usikose video ambayo itafuata.